Hujambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha 4, kipindi cha 20. Mada yetu ni kusikiliza na kuzungumza, somo letu ni uchambuzi wa mashairi. Uchambuzi wa mashairi, nami ni mwalimu wenu, Sera Wamaitha, karibuni. Basi tuanze na lengo la somo letu mashabaha. Kama kufikia mwisho wa kipindi, wanafunzi aweze, hoja, kueleza umbo la ushairi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza uhuru wa mshairi. Twende kwa uchambuzi wa mashairi. Yafuatayo ni mambo muhimu unayohitaji kuzingatia kila unapochambua shairi. Kuna mambo ambayo yanahitaji kuzingatiwa katika uchambuzi wa shairi. Na kwanza ni muundo au umbo la shairi. Pili ni uhuru wa mshairi. Tatu ni maudhui. Nne ni thamira. Tano ni mbinu za lugha. Tuanze na muundo au umbo la shairi. Hapa tunaangazia jinsi shairi ilivyoundwa kwa kuangazia. Katika umbo la shairi tunaangalia jinsi shairi ilivyoundwa kwa kuangazia moja idadi ya mishororo katika kila beti. Tunaangazia idadi ya mishororo katika kila ubeti. Unaweza kupata ubeti kuna mishororo moja, mishororo mbili, mishororo tatu, mishororo nne. Tunaangazia idadi ya mishororo katika kila ubeti. Pili, tunaangalia idadi ya mizani. Sana sana katika shairi, mashairi ya Rudhi, shairi na mizani 16 kwa kawaida. Hivyo unaangalia idadi ya mizani. Vile vile unaangalia idadi ya vipande. Niangazia kuhusu vipande katika kila mshororo. Shairi inaweza kuwa ina vipande viwili, kimoja, vitatu ama nne. Kwa hivyo unaangazia ina vipande vingapi katika kila mshororo. Pia kituo, kiishio au kibwagizo. Iwapo shairi yetu ina kiishio, yani ile mshororo ambao hurudirudiwi ama iko na kibwagizo, ile mshororo wa mwisho katika kila ubeti ambao unarudiwa. Hiyo tunaangazia katika umbo la shairi. Pia vina. Naangazia iwapo vina vya kati na vya mwisho vipo, kama vinafanana, kama vina havifanani, yani unaangalia mtiririko wa vina vya kati na vya mwisho. Huo ni umbo la shairi. Mshororo, mizani, vipande, kibwagizo, makishio na vina. Tuangalie uhuru wa mshairi. Uhuru wa mshairi. Mshairi hafungwi na kanuni za kisarufi za lugha katika utunzi wa shairi. Kwa hivyo mshairi hafungwi. Anaweza kufanya makosa ya kisarufi kimakusudi ili shairi izingatie umbo fulani. Kwa hivyo anafanya makosa kimakusudi. Baadhi ya makosa haya kimakusudi ni gani? Kuna ile mbinya inkisari. Hapa mshairi anapunguza idadi ya silabi katika neno ili kusawazisha idadi ya mizani katika mshororo. Hapa anapunguza idadi ya silabi katika neno ili kusawazisha idadi ya mizani katika mshororo. Kwa mfano, meona aliyenipenda. Anaandika hivi, meona aliyenipenda. Amefanya kimakusudi. Ameondoa idadi za kwanza ya silabi. Yafaa kuwa ni meona aliyenipenda. Huyu mshairi atatumia meona aliyenipenda. Hiyo ni mbinu ya inkisari. Kuna ile mbinu nyingine mazda. Hapa mshairi anaongeza silabi ya mwisho ili kusawazisha urali wa vina katika kipande bila kuathiri mizani. Ili kusawazisha urali wa vina katika kipande lakini haathiri mizani. Kwa mfano, afya ukijaliwa. Afya ukijaliwa. Anaweza kusema afya ukijaliwa. Ameongeza silabi ya afya ukijaliwa. Ili kuchezesha mizani afya badala ya afya. Mimi nyingine ya kimakusudi tabdila. Hapa ni kubadilisha silabi ya mwisho. Anabadilisha silabi ya mwisho ili kustawazisha urali wa vina katika kipande bila kuathiri mizani. Kwa mfano, yahuzunisha dunia. Anaweza kuandika yahuzunisha dunia. Ametumia ya badala ya a ili kusawazisha urali wa vina. Pia kuna kuboroga sarufi. Kuboroga sarufi. Hii ni ile ya kupangua mpangilio wa maneno
ili kuleta urali wa vina au muundo wa mdundo wa ushairi. Anapangua ile pangilio ya maneno. Kwa mfano, siku hiyo ikifika, anaweza kuandika ikifika siku hiyo ili kuleta urari wa vina na ama mdundo wa ushairi. Ni kuboronga sarufi. Tuangalie maudhui. Maudhui. Maudhui ni jumla ya ujumbe na mawazo mbalimbali yanayojitokeza katika shairi fulani. Maudhui ni jumla ya mambo mbalimbali yanayojitokeza katika shairi. Inaweza kuwa ni maudhui ya ufisadi, maudhui ya elimu, ndoa, yani ni mambo ama ujumbe wa mawazo mbalimbali yanayojitokeza katika shairi fulani. Kuna dhamira, lengo, madhumuni au nia ya mtunzi wa shairi. Kwa nini mtunzi ameandika shairi hili? Akona lengo gani? Akona nia gani? Labda ni kuonya ama kushairi, kushauri kuhusu jambo fulani. Pia kuna mtindo wa lugha. Mtindo wa lugha. Kurejelea namna mbalimbali ambazo mshairi anatumia mbinu za lugha. Iwapo ni methali, iwapo ni istiara, iwapo ni tashbihi. Yaani anarejelea jinsi ambapo mshairi anatumia mbinu za lugha. Basi kufikia hapo, tumeangazia muundo ama umbo la shairi. Tukaangazia uchambuzi wa mashairi, yani tumeangalia uchambuzi kulingana na umbo la shairi, uhuru wa mshairi, tukaangazia maudhui, tukaangazia dhamira, tukaangalia mbinu za lugha. Natumai tumeelewa na tunaweza kufanya zoezi. Swali letu ni eleza jinsi Malenga anaweza kutumia uhuru katika shairi. Eleza jinsi Malenga anaweza kutumia uhuru katika shairi. Basi kwa marejeleo zaidi kuhusu uchambuzi wa mashairi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha 4 toleo la 3. Iwapo una swali au pendekezo lolote, waweza kuniandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga, vile vile waweza kunipata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.